Ujue kwenye maisha kuna kuna hali tofauti. Ndio. Kuna kwenye tunazungumzia kwenye kipato. Kuna wale ambao kidogo kipato kimezidi. Ndio. Na kuna wale unajua hoe haya kidogo kila sisi. Wanajitafuta. Tunajitafuta. Lakini mimi nazungumza kwenye upande wa wanawake. Sijuagi kwa nini wanawake ambao hawana kipato wanasumbua kuliko wale wenye kipato. Ujui kwa nini? Sasa kwa nini ujui kwa nini? Nishasema hana kipato. Mwenye kipato hasumbui. Yani asumbui katika muktadha upi? Labda sijaelewa anasumbua nini. Yaani kwenye vyovyote tu. Hata mfano kwenye mafuta hata ukimpigia simu mwenye kipato, labda namba ngeni yani ndio umempigia rafiki alo. Atakujibu habari, salama, sorry. Namba yako imekuja bila jina. Nani? Atakwambia okay, mimi naitwa Stani. Nilikuwa na nina shida ya 1 2 3. Atakusikiliza shida yako. Hawa kina sisi. Ndio umempigia sasa. Kwanza utakwenda ukimwambia hello. Hello. Au anasema nakusikia. Nakusikia. Alafu yani yeye ndo utaona yani unasikia hawezi kutulia na panga na kuna masufuria utasikia. Nakusikia sema. Wewe weka wao mimi subiri. Ninyo sufuria usiweke hapo. Yani natuli. Nani si mimi Stani? Uko na shida gani? Kwanza namba yangu akupa nani? Kaza roho. Kaza roho. Kweli. Kweli kabisa haki. Kweli una block watu kumbe mtu wa maana alikuwa anakuambia vitu vya msingi. Subira. Ujue ndo tuko wasiokuwa na hela ndo ala mwembe hizi. Alikuwa na hela hawa wenzetu. Hata ukimwambia bwana sorry, tunaweza kufahamiana, unaweza kunitumia labda picha zako, maybe nikakuona. Okay, no, don't worry, don't. Wewe za kufuadia moja tu. Au akakwambia, okay, go to Instagram then search, so you'll maybe like. Au anakuambia sina picha nyingi. Acha nikutumie. Acha nikutumie moja. Maybe go Instagram then search. Mimi sio mpenzi wa picha. Sio mpenzi wa picha sana. Sasa wenzangu na mie. Fresh tena za wenzangu na mie. Na baby mama. Kina baby mama sasa. Ndio ukimwambia sasa. Nitumie picha yako. Naweza nikakuona picha. Za nini? Tuma zako kwanza. Sasa ukimwambia za nini anakuambia? Okay, basi sawa, tuma bado ngotumie. Anaunga bila kuchelewa. Stani unajua. Kaza roho. Unaomba picha ujatume ya habari. Ujatume ya habari. Alafu hata mnavotaka labda kuonana. Huyu mwenye leo kumwambia hata bwana sorry tunaweza tukaonana. Akamwambia today I'm busy but I will check you tomorrow maybe. I plan when you yani vitu vinaeleweka mambo ya mambo wapi tutaonana vitu vyepesi yani mambo mepesi sasa shida yuko ipo sisi huko tunaweza tukaonana yani kwa ajili ya shida gani kwa issue ipi uwezi kuongea kwenye simu sasa tunaonana tunafahamiana wapi yani kama kwako siji so vile alafu sasa mtaenda mtazungushana atakwambia okay tuma nauli bado tumetuma nauli utumetuma nauli unamtumia nauli ukimtumia nauli atakaa atakwambia unajiandaa utakaa utampigia njoo sasa kutoka hivyo utakaa utampigia utasikia niko njiani lakini naona hapa kuna loli yani lime Kaza roho. Ni mambo yanakuwa mengi. Kuna loli limezibaji. Sure. Ukikaa kwenye simu hata wanaga muhimu nazo. Anazima. Wewe utapiga na loli yako ishaenda. Utapiga simu. Haipatikani. Sumelelea. Oya. Kesho yake afu anakuwa mkavu. This game. Eki ukweli nilishindwa kuja nikaona lile loli kama linaleta mambo mengi nikaona nigeuze. Kaza roho. Na simu yenyewe ilikuwa haina chaji yani. Alafu sasa nzima. Alafu wewe stani wewe stani.
Alafu sijuagi kwa nini wenyewe yani makofi mengi sana. Wenyewe shida zao zinakuwa kwa kukaa naye. Eh. Utamwona ni shida zao zinatokaga akikubalia. Kwanza unasikia umenipendea nini? Ukimwambia macho. Koni kiwa kipofu siki. Ha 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 ha!